Tukiachana na hayo, habari za kutoweka kwa vijana wa kiume katika eneo la Pwani zimefufuka tena leo baada ya baadhi ya wazazi mjini Mombasa kujiunga na mashirika ya haki kulalamika vikali kuhusu kile wanasema ni kuendelea kutoweka kwa watoto wao wa kiume kwa njia za kutatanisha. Aidha, wamedai kwamba wamekuwa kitoweka punde baada ya kushikwa na vyombo vya usalama. John Juma anaarifu. Ni nyuso zilizosawijika kufuatia huzuni na mahangaiko ya kutojua watoto wao wako wapi. Vijana ambao ni kati ya umri wa miaka 18 hadi 30 wametoweka kwa njia za kutatanisha. Kila mzazi anasimulia jinsi mwanaye alivyokamatwa au kutoweka. Akashikwa mkono na mtu akafunguliwa mlango, wewe toka tunakutaka. Unataka kuna nini? Toka tuende kwa gari. Niko na mali ya wenyewe, acha niingize ndani basi twende. Akaambia hapana, mwenye tuktuk kuingiza hiyo mali kwa ndani, wewe twende, zima simu. Akaingizwa kwa gari. Gari ya kwanza ikaenda na ya pili wakafuatana gari mbili. Ramadhani mwanzo. Dukani anunua credit, akaja akachukuliwa hapo. Walikuwa na silaha. Walikuwa wakawatia pingu. Unaona? Na watu walioko pale watu wakambaye, aondokeni hapa. Wakatua nani wakina zao. Tume ya Taifa kuhusu haki za binadamu tawi la Mombasa KNCHR inasema imerekodi visa vya vijana 17 ambao hawajulikani waliko, na kila kukicha visa zaidi vinazidi kuripotiwa afisini mwao. Shirika la kutetea haki za binadamu Muhuri linasema idadi ya vijana wanaotoweka Pwani limeongezeka maradufu kuanzia mwaka 2013. We recorded about 15 statements from families that their people have disappeared in 2013. It is now over 30 in 2015. Tume ya KNCHR inasema itachukua mojawapo ya hatua hizi tatu za kutaka kujua wako wapi. Moja ni kuwasilisha kesi mahakamani iwadiapo Jumatatu kuishitaki serikali kuelezea waliko. Kila nikimpigia simu ni mteja katika. Tukatafuta, tukapigia, tukatafuta Mombasa hapa polisi, Malindi, tukarudi Malindi, tukatafuta kila mahali. Kama wamekosea, wana hatia yoyote, sisi hatuwezi kupinga, lakini twataka wawachukue, wawalete, wawahukumu. Kuliko sisi kukaa namna hii, hatujui wako wala wamekufa. Baadhi ya vijana waliotoweka wamewahi kukamatwa na polisi kwa kuhusishwa na visa vya uhalifu, mfano zilizokuwa ghasia za msikiti Musa. Walishikwa mara kwanza kwenda Somalia. Lakini alichukua kiungo wenyewe walikuwa wanasema wanakwenda fishing. Kitu wa Musa hii akashikwa, hakukuwa na kesi, wakatiliwa. Haya yanajiri wakati ambapo vita dhidi ya ugaidi vimeimarishwa kote nchini baada ya kukamilika kwa muda uliotangazwa na serikali kwa vijana walioandama sera na misimamo mikali ya kigaidi kujisalimisha. Sasa polisi wanaendelea kusaka washukiwa wakuu wa ugaidi na washirika wao ndani na nje ya nchi. Mtu ashikwe, afunguliwe mashtaka, apelekwe mahakama, kisha tumwetie jaji mwenyewe uamuzi wake. Wazazi, jamaa na mashirika husika yanasubiri kauli ya vyombo vya usalama kuhusu wasiwasi wao. John Juma, KTN News, Mombasa.